Wapishangwe na vigelegele Nakuru. Tunasema tunawakaribisha kwa mkutano mkubwa sana barani Afrika. Mkutano ambao unafanyika ndani ya Kisulisuli Grounds. Karibuni sana selector. Nakuru, wangapi wako tayari kwa ukombozi wa tatu? Tunasema tunaelekea Kisulisuli Grounds. Mafundi wa nyumba, tunawasalimia sana. Baba yuko ndani ya area pamoja na mama Wangare. Mata Wangare nani? Twende kazi selekta ikurine. Wafanyikazi wote wa Rumish tunawasalimia sana. Tunasema tunaelekea wapi? Ndani ya Kisulisuli Grounds. Tunasema ni ukombozi wa tatu. Na siku leo tuko na mgeni wetu heshima, Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, pamoja na mgombea mwenza ambaye anaitwa nani? Mama Martha Nakuru. Mama Martha, twende kazi selector, iko nini? Jaza DJ.
kia tia no de na mamwa bereria wa wero yo dano ganyo Tunaelekea kisulisuli grounds. Nyote mwakaribishwa. Wapi shambwa na vigelegele ya baba? Watu wa Nakuru wapi shambwa na vigelegele? Asante sana, tunawakaribisha sana. Akina mamia, akina dadi, wafanyikazi, wazazi na wakaaji wote wa Nakuru. Tunasema tunaelekea kwa mkutano mkubwa sana ambao unafanyika siku ya leo. Ni mkutano mkubwa sana barani Afrika kwa sababu rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya pamoja na mgombea mwenza Mama Martha Wangari Karua wako ndani ya Nakuru. Tunasema kama sio sasa, selekta la Rua kitu iko nini? Inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. Lero, lero ni lero. Brother Tumia, hakuna mtu atakufa. Wapi shambwa na vigelegele ya baba Nakuru? Twende kazi DJ. Kumbuka tunaelekea ndani ya kisulisuli grounds ambapo tutakuwa na mkutano mkubwa sana barani Afrika. Na nyote mwakaribishwa. Tunasema wakaaji wote, wafanyikazi na wazazi wa Nakuru, leo ni leo, wasemaye kesho ni nani? Rarua kitu Mr. DJ. Mbaya kuna raha na ustawi. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Salimia baba, salimia baba hewani. Wangapi wamefurahia kuona rais wa tano? Kumbuka siku leo tunaelekea pale ndani ya kiwanja. Na tunawakaribisha sana kwa mkutano mkubwa sana ambao unafanyika siku leo. Tuko ndani ya kisulisuli grounds. Nakuru. Twende kazi DJ. Wapi shangwe na vigelegele ya Governor Lee? Watu wa Nakuru, wapi shangwe na vigelegele ya Governor Lee? The best serving governor in Kenya, to the council. Nakuru, Nakuru. Las Vegas. Tunawasalimia sana, tunasema leo ni leo. Kumbuka mkutano huu unaelekea, ama msafara huu unaelekea pale ndani ya kisulisuli grounds, na tunawakaribisha sana. Tunasema ni mkutano mkubwa sana barani Afrika, kosa uchekwe. Kumbuka ndani ya nyumba tuko na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Daktari Engineer Raila Amolo Odinga, pamoja na mgombea mwenza, mama wa kipekee, mama wa kwanza, Mama Martha Wangari Karua, wako ndani ya Nakuru siku ya leo. Na tunaelekea wapi? Ndani ya kisulisuli grounds. Selekta Jaza.
Tunasema leo ni leo. Ikiwa tunapata ukombozi wa tatu ndani ya Nakuru, tunawakaribisha ndani ya uwanja wa Kisuli Suli, ambapo tutakuwa na mambo moto moto. Tena kazi DJ. Leo ni leo. Inawezekana. Inawezekana. Salimia Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, pamoja na Governor Lee, pamoja na mama wa kipekee, deputy wa kwanza ambaye atakuwa ana represent wa mama wote ajulikana kama nani Nakuru, Mama Martha Wangari Karua. Twende kazi DJ. Nakuru, wapi shamba na vigelegele ya Governor Lee? Wapi shamba na vigelegele ya Azimio? Tunaelekea Kisulisuli Grounds. Karibuni sana, twende kazi. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Salimia baba, salimia baba. Una salimia mama Martha Wangari Karua. Wapi salamu ya mama? Tuende kazi DJ. Lero, lero, ni lero. Kenya, wapi shangwa na vigelegele Nakuru? Tunaelekea Kisulisuli Grounds, ambapo tutakuwa na mkutano mkubwa sana barani Afrika. Kumbuka ndani ya nyumba tuko na Governor 001 Joho mwenyewe yuko ndani ya nyumba. Tuko na jamaa mzito sana anajulikana kama Junet Mohamed. Tuko na Peter Kenneth. Tuko na mzee wa kazi ambaye anajulikana kama Francis Atwoli. Nakwambia tuko na mrembo wa Azimio, ukipenda Sabina Chege, wako ndani. Na tunasema tunaelekea wapi? Kisulisuli Grounds, Jazz Selector. Nishi mbaye kuna raha ni mstari. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Mungu bariki.
msafara huu unaelekea Kisuli Suli Grounds. Tunasema kosa uchekwe siku leo. Kikosi chote hapo kipenda brigadia yote Azimio iko ndani ya nyumba. Nakumbuka tunaongozwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Daktari Raila Amolo Odinga, pamoja na mgombea mwenza Mama Martha Wangari Karua. Twende kazi DJ. Haya, sasa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya anatembea kwa mguu moja kwa moja mpaka uwanjani. Wapi shangwe na vigelegele? Twende kazi DJ. Sasa anatembea na wananchi pamoja na Mama Martha Wangari Karua. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana. Wapi shangwe na vigelegele Azimio? Baba anatembea moja kwa moja kiguu na njia aweze kusalimiana na kusemezana na wakaaji wa Nakuru. Watu wa Nakuru, mwana rais wa tano. Twende kazi DJ. Wangapi wamefurahi kuwa na rais wa tano? Twende kazi. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kinje inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Leo siku ya leo rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya pamoja na naibu wake wanatembea moja kwa moja. Wanaelekea wapi? Kisuli Suli Grounds tunawakaribisha. Selekta, twende kazi. Shangwe na vigelegele Nakuru. Twende kazi DJ. Kinje inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Salimia baba, salimia baba. Popote ulipo na salimia baba. Punga mkono hewani. Usalimie baba na Martha, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na mgombea mwenza Mama Martha Wangari Karua. Wanatembea kwa miguu moja kwa moja mpaka uwanjani Kisuli Suli. Twende kazi DJ. Salimia baba. Anatembea moja kwa moja pamoja na Governor Lee. Salimia Governor wa Nakuru. Salimia Mama Martha Wangari Karua. Tunasema Nakuru tunawapenda sana. Tunaelekea Kisuli Suli Grounds. Twende kazi DJ. Walio mbele tafadhali tusonge. Walio mbele tafadhali madereva tusonge, tusonge, tusonge. Lero, lero, lero. Ikiwa ni msafara wa Baba the Big. Lero, lero, lero. Baba the Big. Tusonge, tusonge, tusonge. Lero, ni lero. Tusonge. Salimia baba, tusonge. Ndoto ya Mungu. Watu wa Mungu.
Salimia Baba, Baba the Fifth. Na mheshimiwa Martha Karua wanaandamana na gavana mchapakazi msaiki gavana Lee Kenyanjui. Nakumbuka siku ya leo tuko na gavana wa Mombasa, gavana 001 Choho mwenyewe. Tuko na yeye jamaa mzito sana julikana kama Junet Mohamed. Tuko na yeye Peter Kenneth. Tuko na yeye Sabina Chege. Tuko na yeye mzee wa kazi ya tuali mwenyewe. Na tunaelekea Kisulisuli Ground. Sode kazi duje. Hiya tuko na ledama ole kina. Kenyatta wanare. Kiyonche inawezekana. Salimia baba Kenyatta Avenue. Salimia baba. Zaya raisi watano. Na inawezekana. Angalia tu. Zoya. Raisi watano. Kwa. Hey. Wapishangwe na vigelegele na kuru. Tunaelekea Kisulisuli Grounds. Nyote mwakaribishwa. Haya ndio huyo baba. Pamoja naye ni gavana wa jimbo la Nakuru. Mheshimiwa Lee Kenyanjui. Unasalimia baba, salimia rais wa tano. Pamoja na mama Martha Wangari Karua naibu wake. Wanatembea moja kwa moja siku ya leo. Madereva mbele tafadhali futa gari. Kama huko mbele tafadhali futa gari. Walio mbele tusonge. Tunaelekea Kisulisuli Grounds. Magari ambayo yako mbele tafadhali yavutwe mbele. Watu wa Nakuru, muko tayari kwa ukombozi wa tatu? Muko tayari kwa ukombozi wa tatu? Na leo tunaanza hapa ndani ya Nakuru. Nyote mwakaribishwa. Inaitwa Noma Bin Noma leo. Ikiwa ni baba the fifth Raila Amolo Odinga pamoja na mkombea mwenza wake Martha Karua wako hapa jimbo 032 chini ya uongozi wake gavana Lee Kenyanjui, ambaye pia amejumuika na viongozi wengi chungu nzima. Ukiangalia kwa umbali, mheshimiwa kutoka upande wa Murang'a Sabina Chege yuko nasi. 001 Governor Ali Hassan Joho Kipruto, Mkisa Kitui yuko pamoja na sisi hapa. Tunasema zoea rais wako mapema. Leo ni leo. Nchi mbaya kuna raha na ustawi. Baba anatembea. Anatembea kuelekea Kisulisuli. Kisulisuli Grounds. Kisulisuli Grounds. Tunawakaribisha wote. Zoya raisi wako watano. Tuelekee Kisulisuli Grounds. Papa the Fifth anaandamana na gavana mchapakazi, gavana wa jimbo la Nakuru mheshimiwa Lee Kenyanjui. Viongozi tajika mbali mbali. Tuteremke oya. Tunaenda Kisulisuli Grounds. Kisulisuli Grounds. Wana Nakuru asanteni sana. Leo tunavunja historia. Tuandamane hadi Kisulisuli Grounds, ambako tumeandaa sherehe ya kunoga na sherehe ya kukata na shoka jameni. Salimia baba. Salimia baba. Wana Top Market. Salimia baba. Sokoni Plaza. Salimia baba the Fifth. Baba the Fifth ameandamana na gavana wetu mheshimiwa Lee Kenyanjui. Wako wanatembea kwa mguu kuweza kusalimiana na wanabiashara wetu hapa ndani ya mji wa Nakuru. Wapishangwe na vigelegele Nakuru. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya pamoja na naibu wake wanatembea kiguna njia waweze kusemezana na wakaaji na wafanyikazi wa Nakuru. Nakuru mpo. Wana wa Jose
Nakuru mpo. Wapi shangwe na vigelegele Nakuru. Anatembea kwa mguu angalia tu. Inawezekana. Leo ni leo. Wote nasema ni baba na mata. Viongozi ambao wataleta mabadiliko. Wote nasema ukombozi wa tatu. Wapi shangwe na vigelegele Nakuru. Unawaka mkono uwani watu wa stage matkona. Habari gani? Salimia rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Pamoja na deputy wake. Mama wa kipekee. Mama ambaye anasimamia sheria. Mama ambaye ni uso ya umoja. Mama Martha Wangari Karua. Na tunasema tunaelekea Kisulusuli grounds. Nyote mwakaribishwa. Wakulima market. Wakulima market. Karibisha baba nyumbani. Msafara wa Azimio chini ya uongozi wake rais wa tano baba Raila the fifth na mgombea mwenza Martha Karua wakiwa chini ya uongozi wa Gavana 032 City ya Nakuru Gavana Lee Kenyanjoi. Kana Nakuru leo kuna waka moto. Salimia baba, salimia baba wani. Wena salimia baba na mata. Nakumbuka ndani ya nyumba niko na wazito. Niko na Gavana 001 Joho Bonyo. Niko na Jamal Zita Juliet Mohamed. Niko na Peter Kenneth. Niko na Sabina Chege. Niko na mzee wa kazi ya Tuoni. Na pia niko na Seneta Oledama. Na wote wanaelekea Kisulusuli kwa mstari kazi bicho. Inawezekana. Ndoto yao ambayo walisema. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Inawezekana. Haki hiyo ingawa na mlinzi. Tukae na ndugu. Inawezekana. Amani na uhuru. Salimia baba, huyo wanatembea hapo kwa miguu. Watu watilize. Salimia baba. Baba the fifth. Watu wa Naivas oe. Salimia baba the fifth. Baba the fifth. Ako area. Leo ni leo kweli. Kesho ni imu. Hai. Nakuru, Nakuru. Naleta shikilia kidogo. Nakuru, Nakuru. Nakuru, Nakuru. Nakuru, Nakuru. Nakuru, Nakuru. Tumemkaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Nataka tuseme pamoja Nakuru. Rais wa tano anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Na tunaelekea Kisulusuli grounds. Kumbuka siku leo hajatembea peke yake. Ako na mgombea mwenza, mama wa kipekee, Mama Martha Wangari Karua, pamoja na kikosi chote cha Azimio. Na tunaelekea Kisulusuli grounds. Select a twende kazi. Shonimu,
inawezekana. Pamoja na wao ni gavana wetu, gavana mchapa kazi, gavana mheshimiwa Lee Kenyanjui. Leo ni leo, kiyote inawezekana. Inawezekana leo ni leo, nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana na inawezekana leo ni leo. Na baba atatembea peke yake, ametembea na viongozi chungu nzima. Ako na manzi wa nguvu anaitwa Sabira Chege kutoka Murang'a. Ametembea na Joho Ali Hassan akiwa ni gavana 001. Ametembea na Seneta Ledama Olekia. Ametembea na mheshimiwa Juliet Mohamed. Ametembea na Francis Atuoli. Ikiwa leo Nakuru tunaweka historia chini ya Azimio. Na hapa Nakuru tunaongozwa naye mwenyeji wetu gavana 032, gavana wa Nakuru City County, gavana Lee Kenyanjui. Na tumeanza safari hii kuanzia kule Elbagon, na kuanzia pale Amerika tutakuja tukisalimia wananchi na baba na mama Martha Karua. Baba hajatembea peke yake, ametembea na jeshi lake. Jeshi la baba Buko. Watu wa Buko mazoe. Tuko sawa, tuko sawa, tunaelekea kisulisuli ground. Sonda kazi bicho. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kiyote inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo, nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana na inawezekana. Leo ni leo. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Inawezekana. Jeshi la baba Mungu. Inawezekana. Leo ni leo. Kiyote inawezekana. Inawezekana. Hapa Kingdom Seekers tumefika na tunaelekea kisulisuli grounds. Tunawaomba wenyeji wote wa kona hii ya Kingdom Seekers tuandamane na baba the fifth pamoja na Martha Karua ambaye pia ameshikwa hapa ugeni na gavana Lee Kenyanjui. Tafadhali wana Kingdom Seekers wote tuelekea upande wa kisulisuli grounds. Hapo leo tunaweka historia chini ya Azimio. Eh, wale jeshi, jeshi ya baba. Eh, baba ako area na anatembea kwa mkuu toka kule Amerika akisalimiana na wanabiashara, kina mama, wazee wake na waume. Leo hii tunaweka historia na koro. Inawezekana. Wangapi wamefurahia kumwona rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Wangapi ni wanajeshi wa baba? Tunasema tunaelekea kisulisuli grounds. Na leo ni leo, mara ya mwisho ambapo kikosi hiki kilitembea tulipata katiba mpya. Na siku ya leo lazima tupate ukombozi wa tatu. Wangapi wako tayari kwa uongozi ama ukombozi wa tatu?
twende kazi. Ukombozi wa tatu, the third liberation, the economic liberation. Na sote tumejumuika siku ya leo pamoja na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na naibu yake mama Martha Wangari Karua, ili tuende mbele kama taifa. Selekta, kama uko tayari, unapatia mrembo wetu Sabina Chege muziki yake. Anakatika. Wanajeshi wa baba oye. Oye. Wanajeshi wa baba oye. Oye. Tuende kazi Selekta, ukiwa tayari. Tunasema leo ni leo. Asemaye kesho ni nani? Mwongo. Right kabisa Mr. DJ. If you're ready, I'm ready. Hii inamwendea manzi mnomo soka kule Murang'a, anaitwa Sabina Chege. Tunaenda kwa msafara huu chini ya uongozi wa baba the fifth hadi pale Kisuli Suli Grounds, ambapo tumeandaa tamasha za kukata na shoka. Leo tunaweka historia. Anga pia imetii. Mara hii ni baba the fifth, Raila Amolo Odinga. Tuseme pamoja, Raila Amolo Odinga. Turudie tena, Raila Amolo Odinga. Jaza kujaza DJ. Twende kazi wangu DJ, jaza. Tunaweka historia hapa Nakuru. Leo hapa Kisuli Suli Grounds tunaingia kwa kishindo. Kwa kishindo. Tunasema zoea baba the fifth mapema. Mafundi wote tunawasalimia sana. Mafundi tunawasalimia sana. Tunasema lazima mpate ikiwa inajulikana kama shahada ya jitihada ndani ya Azimio. Selekta, tuende kazi. Tunawatambia mafundi. Na siku leo baba yuko ndani ya nyumba. Anasema lazima tupate ukombozi wa tatu. Tuende kazi. Tunasema leo ni rehearsal. Leo ni rehearsal. Rehearsal ya vile mambo yatakavyokuwepo baadaye, baada ya tarehe 9 mwezi ujao, ndani ya Azimio chini ya uongozi wake baba the fifth na Martha Karua. Naye hapa Nakuru County tunaongozwa na CM mwingine, ila ni gavana mtenda kazi Mheshimiwa Lee Kenyanjoi. Nakumbuka siku ya leo jeshi hili la Azimio la Umoja limetembea kilomita 12 na bado tunaendelea. Tunasema ni ukombozi wa tatu na baba is still young. Selekta Rarua. Leo ni leo.
unakatika mahali ulipo. Unakatika mahali ulipo. Twende kazi niche. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Mukotari, wapishamba na vigelegele. Twende kazi nje, jaza kujaza. Leo ni leo. Tunaandamana sote hadi Kisuli Suli Grounds ambapo leo Nakuru inaweka historia. Hii ni rihaso, mambo bado. Tarekumu itakuwa zaidi ya hii. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya Azimio. Leo ni leo, sema kesho ni nani. Twende kazi selekta. Tuzosema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Inawezekana. Ukiangalia, ukiangalia kwenye msafara, utaona viongozi mbalimbali akiwemo Kabana 001 Ali Hassan Joho, tuko na Junet Mohamed, tuko na Ladama Olekina, tuko na Sabina Chege, tuko na Mkisa Kitui, na pia tuko na Kabana 032 msaidi Kabana Lee Kenyanjui ambaye kafanya na Koro kuwa sete. Sasa Kisuli Suli, tunaingia kwa kishindo. Kisuli Suli, jeshi ya baba. Kisuli Suli, jeshi ya baba. Kisuli Suli, jeshi ya baba. Wapi shangwe na vigelegele ya kuu. Kisuli Suli, tunaingia kwa kishindo. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Kisole sole tunaingia kwa kishindo. Unasalimia baba, salimia baba ya mata. Unasalimia, salimia, salimia. Kisole sole. Tunaingia kwa kishindo. Na kuweka historia. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Inawezekana. Haki hiyo ingawa na mlinzi. Leo ni leo. Tukae na ndugu. Inawezekana. Amani na uhuru. Leo ni leo. Jeshi ya baba. Watu wote tuingie kwa uwanja tafadhali. Jeshi ya baba, jeshi ya baba. Tuingie kwa uwanja tafadhali. Twende kazi. Tuingie kwa uwanja tafadhali. Lero lero ni lero.
Tafadhali wananchi tuingie kwa uwanja. Wale wako barabarani tunawakaribisha ndani. Tuna kazi dicha sasa. Tafadhali wananchi wenzetu, tafadhali baba kesha fika. Pamoja nasi ni viongozi tajika, viongozi mbalimbali. Tuingie kwa uwanja sote, tuingie kwa uwanja. Tuingie kwa uwanja tafadhali. Pamoja na gavana wetu mheshimiwa Ali Kenya Njoi. Tuingie kwa uwanja tafadhali. Tuingie kwa uwanja. Tuingie kwa uwanja. Tuzosema Kenya inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kinyamche inawezekana. Inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. Asa. Tuzidi kuingia kwa uwanja. Tuzidi kuingia kwa uwanja. Tafadhali. Tuzidi kuingia kwa uwanja. Tuzidi kuingia kwa uwanja. Tafadhali, tafadhali. Tuzidi kuingia kwa uwanja. Tuzidi kuingia kwa uwanja tafadhali. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Tuzidi kuingia kwa uwanja. Leo ni leo. Nchi inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Asante sana. Nakuru City. Nakuru City. Nakuru City. Nipe mikono kwenye hewa kumkaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kumkaribisha naibu wa rais Martha Karua. Kukaribisha gavana Lee Kenya Njui. Kukaribisha Hassan Joho. Junet Mohamed. Francis Atwoli, Peter Kenneth, nikisema azimio nijibu inawezekana azimio. Azimio.
Basi kama tulivyo kubaliana, huu ni mkutano tofauti. Maana azimio ilianza hapa Nakuru. Weka mabango yote chini. Na hiyo ni amri ambayo lazima itekelezwe. Asante kwa kutia amri hiyo. Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. Kabla tuanze rasmi, nyote mulio pembeni, najua munapenda baba na munataka kuona sura yake. Wale wako kule nyuma wote wakuje mbele. Na wewe uko hapa, ambia wale wako nyuma kuja. Kuja. Aya, njooni wale wako nyuma ili tuweze kuwasiliana kwa njia iliyoshwari. Na asanteni sana wananchi wapendwa kwa kutii mwito huo. Tukuje wananchi. Asante. Maafisa wa usalama musaidie wananchi nafasi. Wale wako kule nyuma kukuja, kukuja, kukuja. Asanteni sana wakati munakaribia. Ili tuanze rasmi, niombe kwa heshima ya taifa ya Kenya, tukiwa wazalendo, sote tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya itakayofuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukiwa na kofia isiyo rasmi, ni kuombe upate kuivua. Tusalie watulivu na kusimama wima kwa wimbo wa taifa. Kisalia kusimama, ni muombe mtumishi wa Mungu, Askofu Isaac Karioki, kanisa la Akorino, Israel, atuongoze kwa maombi mafupi. Mtumishi wa Mungu, Askofu Karioki. Mungu, tumekuja mbele zako mchana wa leo, tumejiweka mkononi mwako tukua na rais wetu wa tano, ambaye ni rais wetu ambaye ni baba, na viongozi wote wako mkutano huu tumewabarikisha mkononi mwako. Tukianza tuanze na jina lako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Asante. Niombe tuketi. Wananchi wapendwa, ukiwa na kofia ulioshika mkononi, niombe upeperushe namna hii. Niombe upeperushe namna hii. Na nikisema azimio unijibu inawezekana. Azimio. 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 Basi nilivyoashiria, huu sio mkutano wa kawaida. Na leo kuna mambo yatafanyika hapa yatasalia kuwa mambo ya kipekee kwa kumbukumbu za historia za nchi ya Kenya. Nimwalike barubaru mmoja anayesimamia kikundi cha vijana 1500 Kenya nzima waliojitolea mhanga kupigia debe na kujitolea
kwa msukumo mkubwa kutetea urais wa tano wa Jamhuri ya Kenya wa Raila Amolo Odinga. Kijana huyu anajulikana kama Mbanda na niombe sasa aje jukwani. Vijana mpo, vijana mpo, vijana oe, leo ni siku ambayo vijana hapa wataongea kwa kauli moja, tutaongea kwa sauti moja. Leo ni siku ambayo vijana wote tunaamua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunapeleka baba na mata wapi? State House, sawa sawa. Tuko katika harakati ya tatu ya ukomboa nchi yetu. Sasa vijana, nitaomba muinue mkono moja juu. Vijana wote tuinue mkono moja juu. Alafu mkono ya kulia tuweke kwa kifua. Naomba murudie nyuma yangu. Leo hii tutaongea katika sauti moja. Sawa sawa. Haya, murudie nyuma yangu. Sisi kama vijana wa baba na mata, tunaapa ya kwamba tutawatafutia kura, tutawapigia kura, tutawalindia kura. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Asanteni sana. Niombe kabla tuendelee na ratiba kama ilivyopangwa awali, munikubalie. Halo, halo, naku. Halo, wapi nduru ya baba? Wapi nduru ya madha? Na wapi nduru ya Joho? Na Sabina Chege? Hassan Joho? Asante. Na pia tuko na senator wetu kutoka Narok, anaitwa Ladema. Asante. Na Peter Kenneth? Asanti. Aya, sasa tuelewane vijana wetu. Tuelewane ili tuweze. Atuoli. Wapi nduru ya Atuoli? Asanti. Amekuja hapa kwa niaba ya wafanyikazi na ataweza kuzungumza. Sasa kwa sababu mnajua hii ndio masaa ya lala. Lala. Baba alisema angetaka kuja hapa Nakuru ili muweze kumhakikishia nyinyi wenyewe kwamba tarehe 9 ukifika kituo cha kupiga kura unauliza tu iko wapi jina ya baba na mama, si ndio? Ukipatia unaweka nini ama namna gani? Alafu tunangojea matokeo jioni, na kesho yake tunaenda Kasarani, tunasema mimi Raila Amolo naapa
Aya, simumelewa hiyo maneno. Lakini iliweze kufanyika, si kuna kitu hata nyinyi mnatakikana kufanya. Si mnajua hiyo maneno. Wanajeshi wa baba mnaelewa. Kutayarisha kura na kitambulisho. Si ndio? Tarehe 9 kuraukia tangu saa 12. Twende tukapige nini? Tukapige nini? Aya, ya pili ukishapiga kura ya baba na mama, hapa chini utapata kura ya pili ambayo inaitwa ya governor. Unawaambia jibu ni? Jibu ni? Si kazi inaenda hivyo? Alafu unateremuka mpaka chini tuende Azimio yote, si ndio? Ili baba apate jeshi yake, sio? Sasa naomba wale wote ambao tunasimama viti from Nakuru, Kinarama, Cairo, everybody ambaye tunasimama, muje hapa ili tuweze kuintroduce, alafu pia tuweze kuendelea. Na ntaeba tuchukue muda mfupi kwa sababu ya maneno. For the MCS. MCS tangulia hapa. Jina peke yake, alafu waketi, sindio? Manake baba akienda, nani anabaki huku? Sinyawa? Sindio wanajeshi wa baba? Aya, the MCS tafadhali, one word, alafu munaketi, haraka sana. Hello? Wapi nduru ya baba? Wapi nduru ya baba? Wana ODM wiko? Wana ODM wiko? Ikifika tarehe 9, mwezi wa 8, asubuhi na mapema, tuhakikishe tumeka kura mahali pazuri. Asanteni na mbarikiwe. Thank you. Jina na chama, jina na chama na kitu. Kivumbuni oya! Ubuntu oya! Kwa majina naitwa Abdulaziz Osman. Badilisheni hapa chini na kijana mchapakazi. Wana biashara hoye! Baba hoye! Kwa majina ni Gashoka Richard, MCA candidate biashara Nakuru East. Nakuru hoye! Baba hoye! Mada hoe, li hoe, sababu hoe, wangere Nicholas Kirago, sabab chama ni usawa. Asanti. Jina na chama sawa. Nakuru oe, Nakuru oe, Flamingo oe, kwa majina ni Moses Geshangi, Flamingo Ward. Moita oe, Moita oe, Baba oe. Maya oe! MCA Kibumbini Ward. Unasimama na Jubilee, chama cha Jubilee. Jubilee oe! Jubilee oe! Maya ndani, ndani, ndani. Shababu oe! Kwa majina ni Shemu Siago, ODM Shababu Ward. Azimio! Azimio! ODM! Peter Kajuang, Kaptembwa. Aro, aro, Daniel Kahua Mwangi, Biashara Ward, MCA, Jubilee, inawezekana. Asimio oye, kwa majina naitwa Daniel Nyamache, kutoka. Captain Boy, Captain Boy. Jina ni Pacho Kaptembwa. Hello, hello. Jina ni John Njoroge Nduta wa Ubuntu. Aya.
pamoja nao ni Peter Kariuki Maina, na wania kiti ya MP hapa na Nakuru East, na chama inaitwa Budu People's Forum. Undugu milele. Nakuru eh? Nakuru wa? Isa Okelo hapa, Nakuru Town East MP, kiboko ya nani? Gikari ya mas? Gikari ya mas? Asanteni sana. Hamjambo Nakuru. Kwa majina ni Jedida Wairimo Kiplenge, mgombea wa kiti cha ubunge cha Nakuru Town West na tikiti ya KANU. Asanteni sana, Mungu awabariki. Azimio! Kwa majina naitwa Zaitun Ibrahim na nasimama kiti ya Women Rep round hii. Asanteni. Nakuru Power! Nakuluria, Nakulura, Nakuru TV. Kwa majina ni Suleiman Wangila Otieno Kivumbini. Nakuru Town East, vijana mko. Kwa majina naitwa MP Nakuru Town East. Jina na chama. Jina ni Eunice Mama Soko Moreithi na wania kiti cha Woman Rep kupitia tikiti ya UPF. Mimi ni Rose Nyakiba, naomba kiti cha Women Rep na tikiti ya ODM. Watu wa Nakuru wa mchambo. Kwa jina ni Dr. Iso Choki, napiganea kiti ya Nakuru Town West kupitia ticket ya ODM. Kura chungwa, chungwe cha osa ni tamu sana. Asante. Habari zenu. Kwa majina ni Ann Wanjiro Moradhime, na wania kiti cha Woman Rep Nakuru. Youth ni wakati wetu. Anthony Rebo, nasimama kiti ya MP Naivasha na ODM. Azimio. Jambige Benji, nasimama na tikiti ya Jubilee. Asanteni sana. Na wasalimu wa mjambo. Mukoboa. Nyona kura ya baba na mama. Wa Samuel Yarama na Nakuru Town West. Pigie baba tarehe hiyo na mimi mnikumbuke. Mungu awabariki. Asante sana. Asante. Sasa tumemaliza introduction. Kabla sijamuita Junet aweze kutambulisha viongozi wa kitaifa, ningetaka tu kutaja jambo moja. Oh, senator. Aya, pole, tulikuwa tumeruka wale ambao wanaomba kiti cha Senate. Ningewaomba waweze kuja hapa na kujitambulisha haraka. Nakuru e! Nakuru a! Nakuru e! Nakuru a! Naitwa Lawrence Karanja, nawania Senate na tikiti ya Jubilee. Mungu awabariki. Na tiki form ni baba na asanteni. Aya baba eh? Baba. Baba eh? Arakisha. John Mutuzo, naomba kiti ya Senator. Hamjambo Nakuru. Mungu awabariki. Chama ni ODM Azimio. Asante. Sasa nataka kumpatia Junet, lakini kabla sijampatia, si niseme mawili ya Nakuru. Mimi nataka kusema kwamba Azimio ilizaliwa wapi? Wapi? Silizaliwa hapa. Kwa hivyo kama ilizaliwa hapa, tuko na jukumu ya kuhakikisha Azimio imefaulu. Ni kweli? Tungetaka izaliwe hapa na isiweze kufaulu.
Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwasihi wakaaji wote wa Nakuru, wapiga kura wote, kina mama, baba na wazee wote, ifikapo tarehe 9 tuamuke sisi wote asubuhi na mapema. Usalama utakuwa umeimarishwa, kura zipigwe hesabu, alafu tuhakikishe ushindi umeweza kupatikana. Si ni kweli? Na mimi nataka kuwashukuru kwa sababu ya imani ambayo mumekuwa naye na Azimio. Mimi kama part of the team ambayo tulianzisha Azimio, ningesikia vigumu sana kama tumeanzisha alafu tupate shida huko mbele. Lakini mmetukubali, mkakubali madha, mkakubali baba, na mambo inaendelea shwari. Si ni kweli? Sasa leo tumetembea kutoka town kuja huku, tunasema that is a walk for freedom in Kenya. Si ndio? Tupigane na ufisadi na mambo haya yote ambayo inaturudisha nyuma. Kwa hayo machache, situpigie nduru Junet Mohamed. Anapokuja. Tomwania vinda vinda, tomwania vinda vinda. Tomwania vinda. Haya haya Nakuru oye. Nakuru oye. Nakuru Tibim. Nakuru Tierala. Nakuru Ria. Wangapi wamefurahi kuona baba hapa, nione kwa mkono. Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa jamhuri wa Kenya wa 5 ni Raila Amolo Odinga. Ni Raila Amolo Odinga. Imebaki tarehe siku 10 peke yake. Imebaki siku ngapi? 10. Siku ngapi? 10. Wangapi wako tayari kupigia baba kura baada ya siku 10? Sasa watu wa Nakuru, leo baba amekuja hapa kufanya azimio la Nakuru. Amekuja kufanya nini? Ya kwamba watu wa Nakuru wameamua ya kwamba rais wa 5 ni nani? Ni nani? Sasa kuna viongozi ametembea nao waje, lakini nataka leo nianze kutoka juu kwenda chini. Sio sawa? Lakini mimi nasema hivi, mmesikia vile kotini imeamua? Mmesikia vile kotini imesema? Mmelisikia leo? Koti imesema yule jamaa anaitwa Rigathi Gachagua arudishe milioni 202. Hiyo ni mwizi sio mwizi? Huyo ni mwizi sio mwizi? Wakati DCI alishika yeye, alikuwa anasema ati anaonewa, hii ni political witch hunt, sijui political victimization. Sasa koti ni political pia. Jaji naitwa Esther Maina amesema jamani, mwizi arudishe milioni 202 kwa hazina ya serikali. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi, kuna mtu hapa hako na milioni 200 nione kwa mkono? Na anasema ati anataka kusaidia mama mboga na wasijui boda boda. Kama wewe mwenyewe ni mwizi, utasaidia mtu ya boda boda? Utasaidia mama mboga? Eh? Leo koti imeamua leo hii. Sasa nyinyi mkichagua Ruto na wale na huyu jamaa, na kesho koti seme wamefungwa, si tutakosa president na deputy president hapa Kenya? Tunaweza ingia kwa matanga kama hiyo? Sio ni hatari kwa nchi yetu? Ruto anaweza kuwa rais na bado kesi iko koti. Basi uamuzi koti inafanya, nasema Ruto na Rigathi wamefungwa miaka 30. Sasa uko na rais hapa Kenya? Uko na rais hapa Kenya? Lazima tuchague watu ambao ni wasaa. Watu ambao ni wasaa. Sasa hiyo milioni 202 ambaye jamaa ameambiwa arudishe, tunataka iletwe hapa Nakuru, ijenge mahospitali hapa Nakuru. Mimi naomba koti iseme hiyo pesa iende wapi? Hey. Sasa nataka kualika, unajua mimi nauliza nyinyi, mtu ambaye anataka kuongoza nchi kama rais anaweza chukua Rigathi Gachagua kama running mate yake? Anaweza chukua Rigathi Gachagua? Mwizi sugu kama hiyo anaweza chukuliwa? Sasa wacha nialike
Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Martha Wangari Karua. Hamjambo. Asanteni kwa kufurika kwa hii uwanja. Tumeona ni heshima na pia sisi tumekuja kwa heshima na unyenyekevu kuomba kura zenu. Na mkumbuke jina yetu ni Azimio la kuunganisha taifa yote bila kujali misingi ya kikabila au hali yako ya kiuchumi. Na kwa hivyo tunaomba kwa wagombeaji viti wetu wa Azimio na kwa wafuasi wao, ile mahali tuko na watu wawili watatu wa Azimio, tunawaomba kwa unyenyekevu wasikizane, tuachiwe mtu mmoja sababu halo sababu wakienda wote wawili au watatu tutakuwa tumeingiza goli yetu wenyewe na kiti itaenda na wapinzani wetu. Kwa hivyo wale watakubaliana, baba akija atangaze hapa kama wewe ni mfuasi na wako sio amewachwa kwa uwanja, usikasirike, watajipeana kwa sababu ya Azimio la umoja. Tumesikizana hiyo? Na wale watajipeana, baba na mama watawachunga. Baba na mama watafanya nini? Sasa hii uchaguzi, baba na mama na Azimio yote tunaomba kura zenu. Tunaomba kura zenu, tuchunge haki zenu na tuchunge rasi umali yenu iwafanyie kazi. Na zile kazi tutawafanyia, sio mimi nitaeleza leo. Baba yuko, the fifth is in the house. Ndiye atamuelezea mipango yetu. Walakini, hakuna kazi inaweza fanyika tusipochunga rasi umali yetu. Kwa hivyo lazima tukomeshe uporaji, wizi wa mali ya umma na matumishi baya ya pesa yenu. Ndivyo tuweze kuwapatia mpango wa afya, wa elimu, wa kilimo na wa kila jambo, na tuweze kuinua uchumi wa kila mwananchi. Wale hawaelewi ya kwamba waporaji na wezi wa mali ya umma wanakudhulumu wewe mwananchi. Rais Uhuru akasema bilioni mbili zinaibiwa kila siku. Nataka tuelewe bilioni mbili zinatosha kugaiwiwa Wakenya wote, hata mtoto amebebwa, kila mtu shilingi 40. Kama ni nyumba ya watu sita, hiyo ni shilingi 240. Hata gharama ya unga ikiwa juu, hiyo ni pakiti ya unga na sukuma wiki. Kwa hivyo mporaji amekutoa ugali kwa mdomo. Mporaji amekutoa pesa ya elimu ya mtoto wako. Mporaji ametafuna dawa yako ukufe bila matibabu. Hapa Nakuru, mukiona mwizi munafanya nini? Oh, yate munafanya nini? Imagine munachoma mtu wa mwizi wa kitu kidogo na mwizi wa mabilioni wa mali ya umma. Akija poa kidogo, ngojea kidogo. Akija na pesa kidogo kumwaga mwaga, unamurukia, unamuibia, alafu mnambariki. Na mnajua Biblia imesema
ile mtafungua hapa hata binguni itafanya nini. Kwa hivyo ukiomba, ukiomba ya kwamba Mungu abariki yule anakukanyanga, atabarikiwa apate nguvu za kukukanyanga sawa sawa. Watu wa Kenya, mkumbuke 10 commandments. Moja inasema jipende, penda jirani yako vile wewe mwenyewe. Kujipenda ni kulinda mali yako na mali ya umma ndivyo iweze kutumikia sisi sote. Kwa hivyo tusiwe na urafiki na wezi wa mali ya umma. Na nikitangaza hivyo niseme, nimeona kwa runinga tukiwa pande ya Elbagon, si tulifanya debate na yule mwingine, mimi sitaji jina, si nilifanya debate na huyo mwingine ati akasema alinishinda. Ebu nikuambie, ile alinishinda tu ni kutajwa kwa wizi. Na leo hii kesi yake moja imekatwa kwa mahakama kuu kule Nairobi. Ameambiwa ile milioni 200 ilikuwa kwa account iende kwa serikali, ni mali ya uporaji. Lakini kesi bado, sababu ako na kesi ya kupora bilioni 12.7. Mimi nakuuliza, ukiangalia hiyo team na uangalie team ya baba na Martha, ni team gani utaamini kulinda mali yako? Isitoshe, isitoshe, mnyama hujulikana na ile sauti anatoa na vile anatembea. Binadamu vile vile ni mwenendo, historia na matamshi. Miaka yote, miaka yote. Aya, sasa, halo, hiyo inawachunga pia na inachukua picha. Sasa, miaka yote, umejua Raila Amolo Odinga, umemsikia akikutetea, akiwa ndani ya serikali na akiwa nje. Analala ndoto zake ni za vile Kenya itainuka na Mkenya atainuka kiuchumi. Wale wengine hujasikia wakikutetea, hata wakiwa bunge wanateta tu ile ile wakati wanafikiria maslahi yao kibinafsi, haijachungwa. Sasa nakuuliza mara ya mwisho, ni timu gani unaweza amini, ni Raila au ni wale wengine? Kwa hivyo pigia kura wale unaamini, na ni baba na Martha. Baba na Martha. Asante. Alafu wamama mpo? Kweli? Rais wa tano ametupatia heshima. Ukiniona ujione. Hii kiti amenipatia kwa niaba ya wamama wote wa Kenya. Yeye hakusema ni kesho, amesema ni sasa hivi. Na akatuinua sasa. Mungu akipenda na mkipenda, na dalili iko, tutakuwa ndani ya presidency. Hawa wengine wanasema tungojee kesho. Wamama, mtangojea kesho au sasa hivi? Kwa hivyo kura zote za wamama ni kwa Raila Amolo Odinga. Vijana mpo? Niangalie vizuri. Mimi ni rika ya mama yako. Kwa hivyo mimi ni madhe wa vijana wote wa Kenya. Na mahali unaona madhe, ujue mambo yako itashughulikiwa sawa sawa. Baba atakuja kukupatia mpango wa vijana, na ujue iko mama ya kumkumbusha. Wa baba mko? Wazee mko kweli? Nawauliza, kwani nani mwingine anawachunga isipokuwa ni mama? Mahali unaona mama, mambo ya wazee imepangwa. Kwa hivyo hii serikali ya baba na Martha itachunga wa mama, ichunge watoto, ichunge wazee, walemavu na wenye nguvu. Ni serikali ya kila Mkenya. Tumekubaliana? Kwa hivyo familia yote iweke kura kwa baba na Martha. Mambo kidogo tu,
nilimwambia pesa ya umma ndio inaweza kututosha mahitaji yetu. Tajiri hata akiwa tajiri ya mwisho hawezi akatosha mashirai ya wananchi. Mimi sijasikia tajiri hata moja amelipia fees watoto tu wa kijiji yake. Sijasikia tajiri amepeana pesa kwa dispensary ile iko karibu na kwake watu wakunywe dawa. Sijasikia tajiri anakosa kulala sababu jirani yake amelala njaa. Lakini pesa yetu ile kodi tunalipa itatutosha kuboresha afya, kuboresha elimu, kupanga mipango ya kibiashara, kuweka pesa ya biashara ya wamama, ya vijana na ya wazee na ya kila mtu. Tutachunga mali yetu wa Kenya. Mutakubali kupatia waporaji ushukani katika nchi yetu. Mutatupatia kura zenu. Netoraigwa nadu aitu. Mwegoko. Ara mararia taanie. Na mogwaita mukionoria. Adu aitu. Turugame ndimwaririe gigicugu. Turugame bamwe. Tondu itaritari dudu. Ringa kwa njogo meno. Wale hawakusikia hiyo shorthand. Nimewaeleza umoja ni kitu muhimu. Tukiwa hatusimami pamoja tutagawanyika. Na serikali ya baba tutachunga haki za kila Mkenya. Hatujali kabila yako, hatujali mambo yote ingine. Na waomba tusimame pamoja na mjue hata hao wapisani wetu pia hao ni ndugu zetu sababu ni wa Kenya. Tutawachunga. Lakini wewe mzazi hata wakiwa ndugu zetu unataka kusema kwa watoto wako huelewi ni nani uwezi tuma kwa duka na pesa isipotee. Unataka kujifanya hujui ni nani uwezi tuma kwa malisho asiende kuacha mbuzi huko. Wale mnaweza tuma sio wengine ni baba na Martha. Baba na Martha. Asanteni mbarikiwa na bila kupoteza wakati mimi nataka kuwaitia kinara wangu ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Nodena mamwa bereria wawero yo dano gagyo ndenye yo ego gake atea. Nodena mamwa bereria wawero yo dano gagyo ndenye nego kena nego kena na kogo sai darerere amure maede matana noga nego kena nego kena na kogo sai darerere amure. Aya aya. Vijana oye! Nakuru oye! Nakuru oye! Mama hai! Asanteni sana. Tumerudi Nakuru tena. Baba amekuja na jeshi lake. Mna furaha? Mkutano wa leo ni tofauti sana. Leo ni tofauti na ile mkutano tumefanya hapa siku zilizopita. Leo tumekuja hapa kupitisha hapa azimio. The Nakuru Declaration. The Nakuru. Hapa Nakuru. Tangu zamani ndio ilikuwa ni kiherehere ya siasa ya Kenya. Wakati wa koloni hapa ndio ilikuwa headquarters ya settlers wa beberu hapa hapa. Hapa ndio walikuwa wameanzisha chama ya beberu kutajaribu kugeuka Kenya iwe kama Afrika Kusini. Waendelee na ile utawala yao ya kikaburu. Lakini Wakenya walikataa. Sasa hapa ndio sababu mwaka jana tarehe 16 ya mwezi August tulikuja hapa Nakuru. Hapa ndio tulizindua azimio la umoja movement hapa hapa. Kwa hivyo mwezi ujao azimio itakuwa
mwaka moja, 1 year old. Sio. Sasa take kama Kenya kama taifa. Sasa sisi kama taifa la Kenya, nimekumbusha ilikuwa tarehe 17 ya August. Sasa tuko katika pale ambapo tuko kwa njia panda. Njia inapanda sasa. Katika ziara yetu kama taifa, tuko katika ziara panda. Kwa kimombo inaitwa we are at the crossroads. Tuende pande hii au pande hii, kulia au kushoto. Waswahili walisema ati njia mbili ilishinda fisi kufuata. Fisi alikuwa anafuata nyayo za swara. Ananusa harufu anafuata. Ananusa harufu anafuata. Akapiga mahali pale nyayo sasa zilipanda. Zingine zimeenda kulia, kimeenda kushoto. Akinaweza pande hii nasikia harufu. Pande hii nasikia harufu. Akashindwa afuate wapi. Akaanza kuendelea namna hii. Akapasuka hapa. Kwa hivyo mpaka sisi kama wa Kenya tutoe uamuzi, tutaenda kulia au kushoto. Kwa hivyo chaguo hii ni ya wa Kenya. Tayari tumeambia nyinyi sera na kila kitu. Vivyo tumeambia nyinyi adui ya wa Kenya. Nimesema na nitarudia tena leo. Adui ya Kenya ni wanne. Wangapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Na ufisadi. Walikuwa wanatangaza zamani nikiwa miko mtoto. Ati tunataka mzungu atoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na wale maadui wetu watatu wakati hiyo. Ilikuwa walikuwa wajaingiza ufisadi. Ignorance, poverty and disease were the enemies of our people. Lakini sasa miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, wale adui si bado wamo. Ukifanya utafiti na wataalamu wasifanye utafiti, sababu Kenya haijaweza kushinda hayo maadui watatu kwa sababu hii adui wa nne ambaye iliingia hapa katika taifa letu inaitwa ufisadi. Ufisadi adui mkubwa ya Wakenya. Usipoua ufisadi, Kenya hawezi kuinuka. Kenya itazidi kubaki kama inchi fukara. Inchi ma kila mara na kwenda kuombaomba, kuombaomba, kuombaomba. Kama nini? Inchi mbani rika yetu zimesamuka mpaka ikaruka ikaenda kule. South Korea ni rika yetu. Tulipokuwa tunapata uhuru, uchumi ya Kenya ilikuwa sawa na ile ya Korea Kusini. Sasa uchumi wa Korea Kusini imeshinda ya Kenya mara 40. Mara 40, 40 times. Na tusipoua hii ugonjwa unaoitwa ufisadi, tutaenda mahali. Kwa hivyo uchaguzi wa mwezi ujao ni uchaguzi kwanza kabisa ya kuua ufisadi. Tunaona vizuri. Tunaona vizuri. Manako ufisadi inatoa rasilimali kwa miliki ya umma na kupeleka kwa mfuko ya watu binafsi. Hiyo ndio sababu Kenya hawezi kuendelea mbele. Kila siku Kenya wanapoteza shilingi bilioni 2 kwa mikono ya wafisadi. Kuna wafisadi. Ndiyo sababu leo tunatangaza hapa vita dhidi ya ufisadi. Tunataka kutangaza vita dhidi ya nani? Dhidi ya nani?
hiyo uchaguzi itakuwa baina ya wafisadi na baina ya Wakenya ambao wanataka mabadiliko. Those who want change and those who want continuation of the status quo. Umesikia wale jamaa umepanga njama ya kuingia serikali ili waende wachetee wizi wao. Leo mahakama imetoa uamuzi ati Bwana Gachagua alikuwa ameiba shilingi milioni 200 na kitu. Ibaki kama ni mali ya umma. Si Raila ndiye amesema, mahakama ndiyo imesema. Yeye anasema ati hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa. Kila mara hao watu wakipatwa wakishikwa ati wameiba pesa mkubwa yao, Bwana Tanga Tanga anawatetea kusema, oh, those people are being arrested because they are associated with me. You are weaponizing the fight against corruption. Kila mmoja wao akishikwa anasema pana, huyu hana hatia. Hiyo ni siasa. Tunaleta reforms. Hawa ni wale wale. Kwa hivyo wale wote, Bwana Ruto tayari amepatikana, ameiba shamba hapa, ameiba shamba huko nini, kule Tambara, ameiba shamba huko Taita Taveta, kule jana tulikuwa kule Laikipia, Nairobi ni mingi zaidi. Mtu kama huyo anataka awe kiongozi wa nchi yetu. Akiingia kwenye hatamu ya kiongozi, Kenya itakuwa imeanguka chini. Ndiyo sababu vijana tunataka kuambia nyinyi, mwachane watu wa demokaya, mwe wajasiri kama wale walipigania uhuru wetu. Msimame kwa niaba ya Kenya, mtetee Kenya. Mko tayari? Mko tayari? Hii ndiyo sababu tumesema tumekuja hapa siku ya leo. Neno ya pili, hapa Nakuru na Bonde la Ufa kwa jumla kunaishi makabila tofauti. Maana yake eneo hii yote ilikuwa mashamba ya wazungu kutoka milima Kenya hadi milima Elgon, ilikuwa inaitwa the White Highlands. Wazungu ndio walimiliki haya. Walipotoka ikarudi chini ya miliki ya serikali. Serikali ikaleta watu kutoka Central, kutoka Western, kutoka Nyanza kusettle hapa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ako hapa kwa mwaliko ya mtu mwingine. Wakenya wote ambao wanaishi hapa as of their right as Kenyans. Nimesikia wengine wanatoa vitisho ati yo ukipiga kura namna hii wewe utahamishwa. Atwe utaona cha mtemakuni. Utaona cha mtemakuni. Ehe. Ehe. Wewe ni nani? Wewe ni nani bin nani? Wewe ni nani bin nani? Nataka kuambia nyinyi kwamba leo hii mko chini ya ulinzi wa serikali inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Na Uhuru akiwacha, siku ile mbaya atawacha, kama mmepiga kura vizuri, awachie baba, mtazidi kulinda vilivyo. Baba na Martha atalinda nyinyi vilivyo. Akijaribu kufanya ngwe, ataona cha mtemakuni. Kwa hivyo nataka kutoa hakikisho kutoka katika uwanja wa Nakuru kwa Kenya wote ambao naishi katika Bonde la Ufa, ati msiwe na uoga wowote. Msitishwe na chura ambao na nguruma. Ngurumo ya chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe nakunywa maji tena nakojoa ndani ya maji hiyo na chura nakunywa maji.
Kwa hivyo mimi nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Manake mimi na Martha tumejitokeza kuungana na Wakenya ili tupigane wale maadui watatu ambao wanabaki: ugonjwa, ujinga na umaskini. Lakini kwanza tutaanza kupigana na ufisadi. Uchaguzi wa mwezi wa Agosti, mwezi ujao, tarehe 9, ni baina ya Wakenya ambao hawataki ufisadi na wale ambao wanaunga ufisadi mkono. Between the anti-corruption process and the corrupt, it is like day and night. Ukienda pande ile, wewe unaunga mkono ufisadi. Kama wewe unataka mabadiliko, pande hii. Umeelewana vizuri? Sisi hatutaki kukua na mtu yeyote ambaye anataka mambo ya ufisadi. Tunataka kujenga Kenya mpya kwa niaba ya vizazi hizi na watoto wetu na wajukuu wetu na watukuu wetu. The Kenya with the future. Hii ndio tunazeo tunatoa hapa amri kutoka hapa kiwanja na Ikulu. Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Kwa hivyo mimi nataka kumaliza namna hii. Mnajua pesa ambayo inapotea kila mwaka ni kama shilingi bilioni 700, bilioni 700, bilioni moja ni milioni 1,000, milioni 1,000 mara 700. Hiyo pesa tukiwa naye, mambo ya kusaidia maskini, mambo ya kulipa karo, mambo ya baba care, yote itawezekana. Tunaona vizuri? Kwa hivyo mimi nataka vijana mwe tayari, mwe kwenye mstari ya mbele. Mko tayari? Sasa leo tuna launch hapa Nakuru, inaitwa the Firimbi Movement. Sasa nataka mungoje kwanza, tuelewane. Msipige firimbi ingine kwanza. Nataka kwanza tuelewane. Iko mara mbili. Iko mmoja mbaya kipigwa, tunasema mwizi huyo. Okay? Sawa. Lakini kule ile ikipigwa ni kama kupiga parapanda kuamsha watu asubuhi waende wapige kura. Ndio vizuri? Inaitwa rauka. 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 Asanteni sana. Tumerudi tena Njoro. Baba amekuja. Una furaha? Siku na furaha tele kufika hapa. Tumeanza kule upande ya Elbagon. Leo nimerudi kupiga mbio la mgambo la mwisho. Sasa imebaki siku 11 peke yake. Wakenya wanaenda kwa debe. Nauliza, mko tayari? Mmejitayarisha? Eh? Tena nataka niseme, wacha bubuzele kwanza. Hii uchaguzi ya tarehe 9 mwezi ujao ni tofauti na ile ya 2007. Hii uchaguzi ni kama ile ya 1963 ambayo ilileta uhuru. 2002 ambayo ilileta katiba mpya. Sawa. Hii ni ukombozi wa tatu wa Kenya, na ni ya uchumi, na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Maana yake vijana, ninaona jamaa wanakuja hapa wanapewa peremende kidogo kidogo na kupiga kelele. Hii ni tofauti kati yetu na wale, ni kama usiku na mchana. Tunaelewana vizuri?
sisi tunajua kamili shida ya Wakenya ni nini. Wakenya wako na adui wa nne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Unaweza kuwa na program mzuri kabisa, lakini bila kupigana na ufisadi yote itazama. Unaona vizuri? Hiyo ni imekuwa shida mbaye ndugu yetu Uhuru Kenyatta amekuwa naye kwa serikali. Maana yake bila kushikana na ufisadi hakuna chochote unaweza kufanya. Unajaribu miradi nini hapa na pale pale haziendi. Maana yake kila siku mnapoteza shilingi bilioni mbili kwa ufisadi. Bilioni pesa ngapi? Bilioni moja ni milioni mia moja, alufu moja. Kila siku. Hiyo pesa jamaa wanapora. Wanapora, nyinyi hapa mnatoa ushuru kila siku. Kila siku mnatoa ushuru. Mama akinunua chumvi pale, ametoa ushuru. Ukinunua sukari, ushuru. Ukinunua unga, ushuru kubwa sana. Mkati, ushuru. Coca-Cola, ndani yake. Sigara ukivuta, hiyo sasa mama yake. Ukikunya ile one for the road, sasa hiyo baba yake hiyo. Hiyo ni pesa wanarokota kwenu kila siku, upende usi. Lakini ukifika wakati ya kutoa huduma, hiyo pesa inazama huko. Watu wengi wamekuwa kama kupe huko. Wanakwenda wanapenya, alafu wanafyonza. Saile naingia yeye mwembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja umefura kama kupe. Mwana huyo. Sasa nimesema mimi na Martha tumesema mpaka tupigane na wale watu ambao wanaiba pesa zenu. Tuma hao sasa wataweza kumanyana na wale maadui wengine. Ile ya ujinga. Kwa sababu tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. Tazama. Watasoma. Tutakuwa na pesa ya kutosha ya kumudu hiyo mpango. Mtaona itafanyika. Maana yake yale mimi nasema yote, ahadi yote tunasema tayari wataalamu wameshaangalia. Alafu wakimaliza masomo yao wapate ajira sawa sawa ya kuinua hali yao ya kimaisha na vile vile kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaru. Unataka kusukuma wilbaru nyinyi? Wakati wamekataa wilbaro nioni hapa. Mwambie jamaa hiyo wilbaro peleka Sugoi. Apeleke wapi? Peleke wapi? Maana yake walikuwa maahidi watoto ati nyinyi kila mtoto atapata laptop ndani ya miezi sita. Laptop hiyo mliziona? Mliona hiyo laptop? Hata kama hiyo laptop ingekuja, wale watoto sasa wangekuwa darasa 12. Yeye nasema ni yeye ni dijitali. Akimaliza 12 unampatia wilbaro. Je, hiyo ni ongwana kweli? Hiyo ni ongwana? Si maanisha kwamba yeye haamini yale yote ambayo yeye anaahidi wenu. Kwa sema ya kwamba tutasaidia vijana wale wajua kali, tutawasaidia. Tutawapatia shahada ya kitambulisho, kutambulia ujuzi wao. Inaitwa Certificate of Prior Learning. Shahada ya jitihada. Labda wewe hukuwa na ile certificate ya shule, lakini umesoma kazi yako unajua vizuri, unajua kuchoma vyuma, yeye ni welder. Mwingine ni mechanic, mwingine ni electrician, mwingine ni welder, mwingine ni plumber, mwingine ni seremala na kadhalika. Sasa unapewa hiyo certificate na ukipata hiyo unaweza kupata kandarasi ya serikali. Tumeelewana hapo vizuri? Hata watu boda boda tutawasaidia. Kupatia hao pesa ambayo gharama yake iko chini ili wasinyonywe sana. Na badala kuendesha pikipiki watu wengine wanaweza kununua yao wenyewe. Sawa sawa. Wakulima tumesema tutawasaidia. Kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea ambayo bei yake tutashuka chini sawa sawa. Nimetangaza kule Elbagon. Manako waliuliza juu hii biashara ya bao ambayo ilikuwa imepiga marufuku.
nimeongea na Rais Uhuru Kenyatta na kakubali. Leo nimesema tutangaza pale ya kwamba kuanzia leo wataweza kwenda na kukata miti ile ambayo imekuwa machua. Sawa. Sawa. Kwa upande ya ugonjwa tuko na mpango wetu wa Baba Care. Sema ni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu vimejengwa karibu na pale wananchi wanaishi, ili watu wasitembee mbali sana kutafuta matibabu. Ndani yake kutakuwa na vifaa vya kutibu watu, kutakuwa na dawa, kutakuwa na daktari na nurses. Pili, Wakenya wote, watoto, vijana, kina mama, wazee, watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali tuwalipia ile premium, ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Sisi tumesema tunataka kuboresha uchumi wetu. Kupande kilimo tutaboresha. Kupande ya viwanda tutaboresha. Mimi mambo viwanda ni kazi yangu. Mimi ni engineer. Pale barabara hiyo ni yangu kamili kabisa. Utaona barabara zikitengenezwa hapo vizuri. Tena tumesema mambo ya BBI ambayo ilipingwa. Tulisema tunataka kuzidisha pesa ambayo inatoka juu na kuja mashinani kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa 100. Hiyo pesa ikija hapa kwa gavana Lee hapa ataweza kufanya kazi nzuri. Sivyo? Sivyo? Tutaleta marekebisho ya kiuchumi hapa. Na Wakenya watainuka na wataendelea mbele zaidi. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi, manake hii ni project nimesikia kila mahali iko huko, mambo ya usalama. Nasikia kuna vitisho dhidi ya watu jamii ambao naishi hapa katika bonde la Ufa. Ati mkipiga kura namna hii mtajua, mtaona cha mtemakuni. Nataka kuambia nyinyi, iko serikali. Sasa Uhuru yuko pale. Kuanzia leo mpaka Uhuru atoke, Uhuru atalinda jiji. Uhuru akiwacha namna hii, baba na mama watashikilia. Na hii mtakuwa salama. Mtakuwa salama salimeni. Hakuna mtu ambaye anaweza kutisha nyinyi. Mwambie yeye jaribu. Jaribu. Utaona cha mtemakuni. Kwa hivyo wewe uko na haki yako ya kidemokrasia ya kupiga kura kwa yule mtu ambaye wewe unapenda. Hata kama usijanipigia mimi, hiyo ni haki yako. Hiyo ni haki yako. Musa sikutishe wewe mpaka nipigie kura ndio unaweza kuishi hapa. Hii si nchi ya mtu mwingine, hii ni nchi ya Wakenya. Na Mkenya anaweza kuishi kona yote ya Kenya bila vitisho yote. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa mimi nataka tusimame pamoja, tuendelee pamoja. Na mimi nataka kwanza kuuliza nyinyi mpige kura baba na mama. Wangapi watapiga sisi kura nione hapa? Sasa mkinipigia kura msipeleke mimi na mama peke yetu kule juu, hapa chini mnapigia wale adui wetu. Kupiga adui wetu hapa chini watakwenda watanifinya makende. Unasikia? Nataka nifinywe. Nataka nifinywe. Mtanilinda. Mtanichunga. Nataka iwe kutanzia chini iwe Azimio. Sawa sawa? Nikisema semeni Azimio. MCA. Azimio. MCA. Azimio. MP. Azimio. MP. Azimio. Woman rep. Azimio. Woman rep. Azimio. Senator. Azimio. Senator. Azimio. Governor. Gavana, gavana, na gavana ni nani? Sawasawa, sawasawa. Mjumbe hapa ni Bwana Kiuna. Hapa Bwana Kiuna. Bwana alafu sasa, nataka sasa, mara ile hatukuwa na yeye. Hatukuwa na Martha, sio? Sivyo? Sasa ako hapa.
Nataka msikie sauti yake. Nataka kusikia sauti yake. Watu wanchoro hamjambo. Hamjambo tena. Murega. Sasa tumesikia hiyo mwito wa baba ya kwamba musipatie kura kwa baba na Martha alafu mumunyime zile za zingine. Tumekubaliana. Sasa hata kijana wangu John Kamau amesikia hiyo mwito. Na atajisemea yeye mwenyewe. Na nauliza wafuasi wote wa na Kenya na wa John wakubali hiyo mwito wa baba. Wacha John ajisemee tu na mdomo yake ata support Kiuna. Watu wa Njoro hamjambo. Njoro. Hamjambo. Kazi Mimi jina langu ni John Kamau na tumekuwa pamoja nanyi na tumefanya siasa na nyinyi mnajua hatujauza baba kama bangi ndani ya mfuko. Tumemuuza kwa ushujaa na ukakamavu. Leo tumepewa request ya kwamba mimi hapa nina support mama Martha Karua na mzee baba Raila Amolo Odinga. Na leo tumekubaliana kwamba tuwatumie wajumbe kule bungeni ili wasiende kufinywa. Mimi nataka mnisikie leo hii watu wa Njoro. For the sake of Njoro, for the sake of the great majority, and because we know the challenges that are posed by electing our opponents, leo nina step down from mzee Kiuna ili aweze kusongesha mbele hapo pengine. Nina ombi moja kwa baba na mama tafadhali. Na hawa watu wa Njoro walinituma. Hawa vijana wetu ambao unaona hapa wengi ni wa leba, wengi ni watu wa mkokoteni, na wengi ni watu ambao hawana ajira. Kwa huo mpanga wako wa one county one product, tunaomba ya kwamba hicho kiwanda cha Nakuru kije Njoro constituency. Mungu awabariki sana. Haya, mmefurahia hiyo? Sasa baba amesikia na John sababu ni graduate. Akiwa kwa mama, mama atatafuta ni nini John atakuwa anafanya. Ndivyo sote ni vibaya sana kuwa wengi alafu wapizani wetu wapenye katikati. Baba atahitaji wabunge wakupitisha bajeti kule bunge ndivyo tufanye hawa mambo yote tumesema. Baba atahitaji senator na wale wote amesema. Lakini kwa kifupi watu wa Njoro, tuangalie na uangalie ile team ingine. Wa sasa tulikuwa Elbagon. Tukiwa Elbagon, mahakama ya juu imekata kesi ya Gashagwa, ikapata ile pesa. Mkikumbuka wale waliona debate, si tulisema akona pesa ya ufisadi kwa account. Koti imesema hiyo pesa itachukuliwa na serikali yote. Uangalie uone upande uko na wazalendo wa kutetea wa Kenya na wazalendo wa kulinda mali yenu. Pande ile ingine.